Kwanza kama utafuatilia mtandao wangu wa kijamii wa Instagram, niliandika kitaalamu sana kuhusiana na mechi kwamba tumepoteza na ipo cha kujifunza, kuanzia namna ambavyo branding inavyotakiwa kuwa, kuijenga timu upya, na kuanzia benchi la ufundi, mfumo, mpaka namna vile ambavyo timu inatakiwa kuendeshwa. Kwa hiyo kama mwanahabari mwenye kujua kutohoa, angejua kabisa mtembezi hapa na maanisha nini. Technically benchi la ufundi, kamati ya utendaji imeliona kwamba limefikia mwisho, na tumehudumu nao tukiwa wengine tuko nje na mpaka tumeingia ndani. Tunashukuru kwa mchango wao, walichokifanya wamefanya, lakini as we Yanga tunahitaji something unique, something big, something proper. Yanga isiwe ya ujanja, Yanga isiwe ya kukitabasi kana kwamba sometime tunajaribu kukosea maneno kwenye media ili kukopesha tu ule upepo uende sehemu nyingine. Kwa hiyo ifike time ambayo tujue kabisa technically we are fine, tuchague mwalimu ambao wako sawa, tuende na timu iende sawa, tupate matokeo mazuri. Hata kama unafungwa, lakini ufungwe position ya umepiga position ya 70 kwa 30, unajua kabisa bwana hawa walifungwa bahati mbaya, lakini unafungwa huku unaemewa, unafungwa na Ruvu, alafu unamwacha Masaubiri anasema, alafu tukiuliza anasema bwana bado. Wakati hivi vitu ni vitu vya kuvijua tu kwamba Yanga ni klabu kubwa. Kwa hiyo lazima kwanza tunashukuru pia kwa namna moja ama nyingine wao, mwalimu Mandira na Mwinyi Zahera Master, walivyolikubali na kulipokea, kwa sababu kocha are hired to be fired. Hilo liko wazi, na tumepokea sisi kwa namna ya kipekee. Wengine wamehuzunishwa, wengine wamesema it's fair, kwa sababu kila chochote katika maisha kina mwanzo, katikati na mwisho, na huu ilikuwa ni mwisho sahihi wa Mwinyi Zahera Master na benchi la ufundi, kutokana kwamba hawakufika kile ambacho walipewa, kwamba bwana tumeshindwa Champions League, basi twendeni Confederation. Wamefail, kwa hiyo imekuwa kwa wao ni sehemu katika safari ya kupeana mkono kwa heri, kiroho safi. Matokeo yote tumefungwa home and away, babu. Vipi? Mbona hilo liko wazi? Hapa kuna goli mengi matano. Sio matano. Vipi? Hapa tumefungwa 2, moja kule. Sema aggregate ndo matano. Yanga haijawahi kuconcede magoli matano kwenye mechi moja tena ndani ya half time. Yanga haijawahi kufanya hivyo. Sio Yanga hiyo. Tumefungwa home and away, we will appreciate, tumefungwa na Pyramids, sio kama wana uwezo sana, ila tu timu yetu ni standard, haikuweza kuhimili mikiki, na mechi iliyopita umeona Al Ahly alipomia na Lamine Moro ndo wale wakapata chance zaidi ya kuweza kutufunga magoli mengine ya ndani ya dakika 10 ya kipindi cha pili kile pale. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine unaweza kugundua kwamba hili lilofanyika ni sahihi kwa wakati sahihi, na hata malalamiko ya wanachama kwamba Mwinyi Zahera, na sign kubwa ile utufanya tujue kabisa kwamba wanachama na mashabiki wa Yanga hawana tena mapenzi na Mwinyi Zahera, ni pale Mwanza alipoanza kurushiwa makopo na mawe. Ile ilikuwa ni proper sign, na kitaalamu kwenye mpira signs kama zile hazichukuliwi poa. Watu lazima wazichukulie kwa mantiki, kwa nini imekuaje, kwa mujibu wa namna ambavyo ilivyo. Basi jambo limetendeka na limekuwa, lakini tunamshukuru sana Mwinyi Zahera na benchi la ufundi pale walipotufikisha. Inshallah tutaanzia pale kwenda juu zaidi. Alikuwepo Mkwasa, na anajua Mkwasa ni mzawa. Mkwasa ana udamu na Yanga, yani ni mpenzi, ni shabiki, ni mtu ambaye anaipenda Yanga kwa mapenzi ya dhati. Kwa hiyo na anajua, na kwa kuchagiza hilo tutaangalia namna gani sponsor wanaweza kutia nguvu zaidi. Tuangalie Taifa Gesi atoe milioni 10, GSM atoe milioni 20, sio nani watie hela kidogo hizi mechi 2-3. Tuone watakufa nani, atakakufa home and away hapa. Tutaangalia namna gani ya kupata ushindi. Kikubwa tuangalie kwanza nafasi aliyoipata na jinsi ambavyo ataitendea haki, basi tutajua. Lakini yeye anakaimu kwa muda, baada hapo kocha rasmi, kocha mkuu wa timu atatangazwa, nadhani within a month hapo, within a month. Kizungumza maneno mtaani utakuwa na wewe wa mtaani. Officially pata kutoka kwetu. Mwinyi Zahera anachokidai ni haki yake na atakipata klabuni, lakini sio hela hiyo. Hajawahi kufika wapi wafanya mchezo nini wewe? Hata wewe ukiwa kwenu, kwani mboga ikipungua hela ya chumvi utatoa? Utatoa tu, ni kawaida. Kawaida.